Nataka kuambia masemeji, unajua wao walio ni manko zangu tena ni masemeji. Kesho najua holiday iko kwenyu. Sasa kesho ndio tunataka tujue Waluya mnakuanga pamoja ama mnakuanga mmegawana. Kwa sababu nasikia natembea pia kuna mkutano yake. Sasa mimi nataka nijue viongozi wa Waluya wako pamoja ama nakuanga tu huku na huku. Mimi nataka niambie Kashagwa popote yako. Kashagwa uliona juzi nani governor wa Nairobi alianza kujibishana na wewe. Which means saa hii Kashagwa wewe utakikani kwa hiyo chama ya UDA. Hiyo serikali utakikani, serikali ya William Samuel utakikani hapo. Ukiona governor ameongea, hiyo ni kitu president amemtuma. Kwa sababu mimi najua governor hawezi ongea kama vice president hajaongea. Inafaa vice president atoe governor makosa. Which means hii ni kitu Ruto ndiye ametengeleza. Na mimi nataka niambie Kashagwa popote huko. Kashagwa wewe Ruto alikuchezea michezo jaiona. Saa hii unagonganishwa na Wakikuyu wenzako. Sasa mimi nataka niambie Kashagwa kesho kama wewe ni mtu uko na akili umeenda shule. Na kama hujaenda shule kesho uende kwa hiyo mkutano. Mimi nataka niambie Kashagwa popote huko. Bwana Kashagwa usijaribu kwenda kwa hiyo mkutano. Kwa sababu mimi naona hiyo mkutano ukienda utapigiwa kelele utaibika. Kashagwa wachana na Ruto. Ruto asha kutumia kama malaya, sasa saa amesha kaa kwa kiti, ya mekalia, sasa hakuna penye unaweza mtoa hapo. Ruto mimi nataka ni kuambia saa hii. Bwana William Samuel Ruto, nataka niambie Kashagwa popote huko. William Samuel Ruto ana haja na wewe. William Samuel Ruto ako haja na Waluya, na ako haja na Wajaluo. Nataka ni kuambia wakati watu walikuwa naenda nini? Inje. Mimi sikuona Mkikuyu yote kama ametamana na William Samuel Ruto. Hapo tulikuwa na Mjaluo, Wajaluo wawili na Wakale kiasi. Which means wewe ushatolea kwa hiyo kiti, wewe umekaa kwa hiyo kiti kama mfano. Sasa wewe Kashagwa wewe ulikuwa umesema, ulituambia wakati tulikuwa tunaenda maandamano. Ati William Samuel Ruto kuachie mzee udili na yeye. Saa hii sasa William Samuel Ruto amekufinya kwa kona tuwezi ongea. Wakati ulikuwa umeweka mitego. Saa hii mitego yako Raila ameenda kabomoja mitego Raila kaingia pale Ruto yako. Sasa mimi nataka nikuambie Kashagwa popote huko. Hiyo kitu umekalia hiyo si kiti ya dio. Bwana hii wewe ni vice president. Wewe unajua ulikuwa unafikiria vice president na dio ni same. Sasa mimi nataka niambie Kashagwa. Wewe tafutane na Wakikuyu wenzako. Utengeleze wewe pia mkutano yako ama utafute chama yako. Kwa sababu nyinyi Wakikuyu hamuna chama saa hii. Kama chama yetu, chama yenu ya nini? Ya Jubilee. Bado iko na wasiwasi, bado haijasimama. Sasa mimi nataka nikuambia Kashagwa wewe tengeneza chama yako kwa sababu wewe 2027 hatujui utakimbilia wapi. Na sisi kama Wajaluo hatuna shida. Raundi sisi. Kitu ya baba atasema. Baba akisema tusiunge Ruto mkono tutamuunga. Baba akisema tuunge nani mkono tutamuunga. Sisi kama Wajaluo kitu ya Raila amesema tunafuata. Sisi hatufuatangi pesa ya mtu. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu raundi kila mtu kule kwa mlango ya mama yake. Kwa sababu nyinyi mmemea sana. Nyinyi mkishapiga kura mnaanza kusema Maria gari yege sijui mmemea pembe. Sasa raundi nataka niambiwa Kikuyu. Nyinyi sasa ndio mnalia kushinda wenye walipigia Ruto kura. Sasa nyinyi ndio mnalia, nyinyi ndio mnateseka, nyinyi ndio vitu zenu zinaharibika. Mimi kama Mjaluo sina nyumba. Mimi sina gari. Nyinyi ndio magari zenu zimefinywa. Fuel imepanda, kila kitu imepanda. Nyinyi ndio mko na biashara kubwa kubwa. Sisi kama Wajaluo maisha kipanda, tunarudi Nyanza. Sisi Waluo tunarudi Western. Sasa mimi nataka niambiwa Kikuyu. Raundi 2027 nikifika, mtajua nyinyi mnapigia kura. Mwachane na bidii yenu mnadanganywa na pesa alafu mnakuja mnapatia watu kura. Watu wenye watusaidii. Na mimi nataka niambie William Samuel Ruto kama wewe ni mwanaume. Kama wewe ni mwanaume William Samuel Ruto nimekuambia leo William Samuel Ruto. Naona ukibomoa manyumba kila mahali umebomoa madhara umekuja hapa sawa tu kabomoa. Kama wewe ni mwanaume enda Kibira ubomoe manyumba. Kama uta ukitaka kubomoa nyumba za Kibira, uwe watu wote wa Kibira ndio ubomoe nyumba za Kibira. Bwana Kibira haikuangi na wamama, huko kuna kuanga na wanaume wenye makubali kukufa. Na mimi nataka nikuambie William Samuel Ruto, kama unataka maskari wako ama wewe ni wayesi wako wakufe. Endo ujaribu hiyo michezo unafanyanga unapeleka malori uko na bomoa nyumba za watu. William Samuel Ruto utajua omena ile za pasuli kwa samaki. Ambia Malema kila. Nataka niambie Malema wewe popote huko. Malema wewe ulijipiga kifua hapo kaambia baba Kizungu sijui mimi sikwenda shule. Sawa next. Sawa. Malema